Assalamu alaikum, karibu ni mapishi rahisi. Leo nawaletea recipe ya chapati mayai. I hope mtapenda recipe yangu. Kama wewe ni mpya kwa channel yangu, usisahau kusubscribe na kubofya hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usikose kila recipe mpya nitakayoweka kwenye channel yangu. Pia like hii video na share na wenzako ili wao pia waweze kufaidika. Mwanzo nitaanza na kutengeneza chapati. Kwenye bakuli weka vikombe viwili vya unga wa brown ama waweza kutumia unga wa ngano pia, na chumvi kiasi yako. Changanya vizuri. Halafu ongeza kijiko kimoja kikubwa mafuta na uchanganye tena vizuri. Kisha weka maji na uanze kukanda unga wako mpaka uwe laini na ushikane. Ukishamaliza kukanda unga wako, weka mafuta kwenye bakuli upake vizuri. Halafu weka donge lako na ufinike. Weka kando dakika 30. Kwenye bakuli nyingine weka mayai manne na chumvi kidogo. Changanya vizuri. Kisha ongeza nusu kijiko kidogo pilipili manga, nusu kijiko kidogo masala, kitunguu maji moja iliyokatwa katwa, tomato moja iliyokatwa katwa, ongeza pilipili ya kwasha moja iliyokatwa katwa na dania vijiko viwili vikubwa, na kiazi kimoja kilichokatwa katwa kikakaangwa, na uchanganye vizuri. Baada ya kuchanganya vizuri, weka kando na uchukue unga wako wa chapati ambao umeweka upumzike dakika 30. Toa madonge 5. Anza kusukuma chapati yako. Baada ya kusukuma kwa shepu la duara, paka mafuta kidogo. Na uweke unga kidogo. Kisha katakata kama unavyoona kwenye video. Alafu anza kuiroll. Tengeneza zote hivi na uanze kuzisukuma. So chapati yangu ya kwanza nishaisukuma na ninaanza kuichoma kama mnavyoona.
Pika upande moja alafu geuza na upike upande wa pili. Paka mafuta, ugeuze tena. Paka mafuta upande wa pili na ugeuze tena. Pika chapati yako mpaka iwe golden brown kwa upande zote mbili. Chapati ya kwanza iko tayari. Sasa ninaweka mchanganyiko wangu wa mayai kwenye frying pan. Halafu ninaweka chapati yangu ambayo iko tayari. Ninachoma mpaka yai ipikike kwa chini, halafu ninageuza na ninachoma tena kwa moto mdogo ili iweze kupikika vizuri. Na chapati yangu iko tayari. I hope mmependa hii recipe. Kama mmependa usisahau kusubscribe na kulike na kushare. Bye.